Nakumbuka for just for prophylaxis ndio sio infection. Okay. Simu attack. So hii nayo ni ya kwa mtu mwingine. Naongelea maneno ya kansa ikiwa isioro. Kuna watu wafiki Nairobi ama Meru kwa sababu kuna wale wa Meru hata walikuja Isiolo walikuwa naenda Nairobi kliniki. Ukikuwa karibu hapa maneno itakuwa mzuri kama mimi si nitakuwa karibu hapa. Nikiwa naenda hapa nitakuwa karibu na mwingine kwa sababu kuna wengine wako kwa nyumba saa hii wengi na wazi kujitokezea. Naomba county. Na hii nini wote wasikie hii maneno washughulike na watu wasikufe. Hii ni kitu inaweza suhirika si ati ni kitu ya kuua. Kwa sababu ni mgonjeka mara ya kwanza na hii ni mara ya pili ninaamini nitapona. Kuna watu wengi ambao pia wako na shida kama hii. Ningeuliza serikali pia serikali kuu na serikali ya county tuone vile tunaweza saidia watu wetu. Kwa vile ukiingia kwa hizi manyumba za watu wengi ukiingia hata bula wapi unakuta watu wako na hii maneno ya ugonjwa ya kansa. Inatakikana julikane ni kitu gani watu wetu ambao wanatumia ambao inafanya hii kansa iwe kubwa katika area hii yetu. Ombi langu ni serikali iweze consider hata hao maskini wawe nakuwa treated free kwa vile ugonjwa kama kansa na zinginezo kama asthma na diabetes zimefanya maskini wauze mashamba yao wanakuwa hata hohehoe. Kwa hivyo ni ombi langu vile serikali inafikiria hii maneno ya sivu waweze kuhakikisha kwamba wamepea hawa watu insurance hata wakienda hospitali waweze kutibiwa bila kulipa chochote